bwana, tumemaliza kuangalia sasa makundi mengine yamepita nini, mbona uchoraji mbona Vipers na Vipers sasa wanakuja washikaji bwana, ni wakacha katuma wakacha na wakacha vibaya mno bwana. Sasa washikaji, sitaki kuongelea sana, ukaangalia kinachotendeka huko ndani afu tukitoka utakuja wanasema the fake me later. Moïse Samnani, Bush Muzindo. Ma chérie, je m'appelle Beno. Je viens de la Côte d'Ivoire. Ce soir, je m'installe au Congo. Avec Yorobo Swaga. Swaga, quand on m'a putain dans le ghetto. Boya Tobina et Longo. Ce son-là, ça va tout déranger. C'est l'Afrique qui gagne. A démarrer, tout le monde démarre. A démarrer, reste la piste, ça va démarrer. Ma chérie, faut danser, faut bouger ton matos. Mali, faut ni wende, il faut endende. Boya, ga devine, Afrika, ga danser. Mali, fali dende. Bana, hiyo ndio performance ya wakacha wakacha. Ehe, tushamalizana nao. Ya wametisha sana vijana, wana mambo hayo, mambo ya afro dance na nini, wako vizuri, location safi, na clip yenyewe ni short and clear. Yeah. Yaani tunapanga, tunapangua, tunapandika, tunabandua. Ni men afu na kokea women. Anaifata sasa mnada flani na naye anajua kucheza vibaya mno, afa anawakilisha vizuri chama la wanawake, chama la wadada. Mnada flani kimona ni simple, lakini vitu vyake bana, enda kuangalia show ya mdada anayekuja sasa hivi bana, ametisha vibaya mno na yuko vizuri, na mimi naweza kutuangusha, uwezi kutuangusha. Let's go. Tushamalizana na performance ya mdada mwenyewe Lisa, ameua vibaya mno. Rada shout out kwako na kukubali sana, you big fan. Safi kabisa, show bomba. Yeah, of course ni mdada fulani sasa hivi yuko pale Arusha, anaendelea na mitikasi yake ya chuo, lakini ni alumni wa St. Peter Clever. Bana, vipaji kama hivyo ile shule, spirit safi sana, unajua kukuza, yana nakukuza kia aina fulani kielimu, kutumikia na kufanya kipaji chako kiwe graded vizuri kabisa. Haya, performance inayofuata sasa ni huyu jamaa bana, biggest rapper, yani rapper all time pale, Peter Clever. Najua ni ninavyomtambulisha watu wengine mnaoniangalia sasa hivi mnamjua. E bana, usio mwingine, naomba tukamwangalie huyu jamaa. Hahitaji intro, hahitaji chochote. Tuende tukamwangalia, tutarudi tena. Nitakuwekea tena kitu kingine kabisa cha tofauti. Hey, bro. Kuna idea hapa niko nayo. Yes, Yangonga. Yes. Nataka niweke idea tofauti kabisa hapa Bongo hamna. Yangoma taito both sides. Nimeanza kuchana toka kidato cha pili, la mademo kali nikakosa mana, sikuwa na mili, sikuwa na dili. Mina peni yangu nkifikiri mistari na buzz, muda mpaka sometimes sili. Wana kadha wali support na wengi kucheka, siwezi ku reach this far na game kucheka. Nikajipa moyo mambo siku yatakuwa mkeka, right now kisikali zina DM na kudeka. Squeezy dili kwa na follows wengi kule IG, tena wana hack na wadis on my IT.
piga kazi babu na usisote mpaka naiti. Rangi ni nyeusi na shangana penda white. Misombagu waji na changanya zote rangi. Leo sio jana mana siku hazigandi. Party on the weekend, hustle on the weekdays. Nigga I'm solid, sleta mpunga fanyi free throws. Kila napo rage na jikuta like I'm driving. Ni kubow na wajuba na kubang to my mommy. Na hustle real hard, siku moja mpate grammy. Kisha nrudi home ni waprove wrong daddy mommy. I'm feeling like I'm Kobe up in the air. Vitu kama hivi bongo kweli viko so rare. Siko hapa kuwa scare, ila tu motisha kwenye chatting rappers wako few bana. So see you fair, subira huvuta heri. Maninja tupande feli, tukaze tusige feli. Wanafiki wasike jeli, oh I'm so ill nigga Mary wanna do this. Pistol in my head, pull the trigger then shoot it. Lots of bars, look I tell the nigga rap it like a movie. All my verses on the app, Jonah Lucas got Tuli. Yeah, nimemaliza kumcheki mkali wa trap ya bana Fetty Cash. Ukitaka kumfollow kwenye page yake ya Instagram Trap Kid, ukasupport YouTube channel yake a Trap Kid, utakuwa umetisha sana na umekosha sana. Shule jamani, wanaimba, wanachora, wanacheza, wanantisha. Bwana sasa hivi naomba nikuletee washikaji hawa ndio watufungia show kwa siku ya leo. Bwana unajua mimi si adui. Bwana ngoja tukaangalie show yao afu tukitoka tutafunga show yetu siku ya leo afu itakuwa bomba. Unajua show ya mwisho? Ngoja tukaangalie show ya mwisho. Najua ujui. Haya, utajua, utajua ujui. Trap House Mob. Roll another one. Sit up, never lack, you know it's put you pack it with them automatics, we gon' set them to have it. Wait. Hey. Woo! Oh, you feelin' sturdy, huh? Shake it. She like the way that I dance, she like the way that I move, she like the way that I rock, she like the way that I woo. And she let it clap for a nigga. And she throw it back for a nigga. Yeah, she throw it back for a nigga. Michael Mary. Billie Jean. Christian Dior. I'm up in all the stores. When it rains, it pours. She like the way I Michael Mary. Billie Jean. Christian Dior. I'm up in all the stores. When it rains, it pours. She like the way I Ebana, ndo nimemaliza kuiangalia show nzima ya the Laybacks. Ebana, huyu jamaa nimemkubali sana. Umetufungia show vizuri sana kabisa. Ni watu sasa hivi wamepoa majumbani kwao. Inakimbilia mitikasi fulani kabisa kupata usingizi, mtu akapumzika. Of course ni mamoso unavyokamua sasa hivi ukatoke uende sehemu fulani ukachill, lakini show imefunika, show imetufungia jahazi. Show imekuwa ni kama kunasemaje closing stock. Bwana tumefunga mzigo kwa siku ya leo. Bwana shuka mkono Waybacks. Tumefungia show yetu ya leo na tumeenjoy. Haujaenjoy wewe? Unajua SPSS Alumni Talent Show. Bwana ndio shule ya kwanza kuchukua vipaji vyao ambavyo unajua watu wakimaliza shule labda warudigi labda unaona vipaji vyao vinakufa, lakini bwana washikaji wamejicoordinate. Mtu aliyaye kuperform 2016 kaja akionyesha 2020 na umeenjoy. Bwana popote ulipo, tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi, tutaendelea kuandaa event nyingi. Just subscribe on our YouTube channel as Clevergram. Bwana shukrani sana na pongezi zenu kwa administration ya shule na kwa wote ambao wamehudhuria na kuangalia kipindi chetu cha siku ya leo, na wale washikaji wote madarasa ambao participate, na wale wengine ambao mko mikoani, mko kwenye nchi za nyanja ya juu mkashindwa kutuma performance zenu, zipo event nyingine zitafuata na ninaamini mtatisha na kukosha zaidi. Bwana host wenu wa leo Leo Mendez El Hefe, nashukuruni sana kwa support yenu kubwa. Just catch up with us. Thank you.